kwa njia hii, overcoming areas of crisis. Katika kuna areas, crisis ni wakati ambapo umepotesa amani, musimambo, mwelekeo. An area in your life ambao ni kama imecorrupt. Eh? Ni kama gari imeende ikavigirika, ikaisha. An area that unashidwa how you know, unaona gari ya boy ime I remember there was a time I had an accident, although the Lord preserved us. Tukua tuna drive tunaenda Nakuru. Bere yangu kuliko, I didn't know kwamba the driver wa lorry aliyekuwa bere yangu alikuwa mlevi. So what he did, nikiwa na speed ya kama 100 au 120, akasimamisha lorry mara moja na akatani hivi. So kuna chuma pale nyuma ambao lorry huwa iko nazo, ukigoga hiyo huge survive. But instead ya kugoga hiyo chuma, nigoka mguu tire. So gari accident are funny because between kama hiko na sio iko na accident, this bad thing si mzuri. Hello, between kuendesha gari na amani na matokeo, hiyo gap, you don't know what happens. Because mimi nipata tumetupwa, and I thank God. Tukitoka hapa nilikuwa tumesemana na kina mtu yake safety belt. I don't know why. Mimi safety belt yangu ilinishika mpaka koti hapa ikachomeka. Which means the impact was so much. Hiyo koti my wife alikuwa anaiona, sema hii sitaki kuiona, ingeua mse. Yaani safety belt ilichoma koti hapa kabisa. Na wengine, praise God. And then baada ya kibodo ni muangalia, nikaona ameanza kujiongeza kakai. Kaguru koyo. Sababu alikuwa kwa kichwa kidogo. But now hiyo gari ikaisha. Unaona? Hiyo gari mwenyewe anaangalia, sema this vehicle is beyond repair. It's right off. Kuna mambo katika maisha ya mtu that appear to be right off. This one is a thief. Hata njia ya kulipea hujui itaanza wapi. Eh? Ukifikiri uweke engine, body ni shida. Ukifikiri ulipea gearbox, miguu ni shida. Sasa, you know, there's something in life about ikitokea, inatokea kama gari ya boy kuna accident that you can't repair, it's right off. Things that appear to be light off. Na katika jina la Yesu, we want to address these things. And hallelujah, praise God. Haya. Now, for instance, kama gari kama hiyo haina insurance. Eh? Haya, number two, na uko na madeni, na hata hiyo gari iwe ilikuwa ya loan kama ya Equity. Ni gari, tuseme hiyo gari ni mpya, umepewa loan last week, hata hujalipa. Hello, praise God. Umepewa loan last week, hujalipa, na umeanza, imeisha. You know, that's a complication. You don't know what to do. Na labda ilikuwa ndio mwanzo wako wa kuinua family. There are things about inaitwa crisis, na inaanza kutokea maishani mwa watu one by one. Na hasa if you don't pray, hayo mambo hujipanga pole pole. Na ukiwa na crisis kama hizo tatu ine, what happens, the devil, you make sure one day you give up. One, uache bio ya maisha. Bido unakipiaga bio, eh? Ukienda kazini, hiyo bio atiwacha. Eh? Vile unasema mimi ni msichana wa Yesu, nitaolewa. Eh? Hiyo bio kusema you have a future, iishe. Vile unasema mimi ni mhuduma, nitaenda bali, shetani ataniona. Hata kusema shetani atakuona, unashindwa kuongea. Sometimes you are struck. And remember, bonke one time.
alisema vita ya huduma ilikuwa imezidi sana. Kwa maana one of the problem ambayo aliongea juu yake, because walijaribu kumtesa na accidents na majali Bwana kamuhifadhi. Sasa ikawa ni witchcraft, na akawa mikutano yake ya mwisho injili ilikuwa Nigeria. And one time hata America witchcraft is very high, you know. I was surprised, nimeenda nchi moja mwaka wa 2002, nilienda nchi moja Uingereza ambao, can you imagine, wasema hapa ndio kuna witches. Kenya afadhali, hapa unaambiwa, do you know registered witches by that time katika your country 5,000 registered witches. Mtu ambao ameruhusiwa kuwa witch na haizi shikwa na ni mzungu. Sasa kwambia ni wapi? Hello, praise God. So I'm saying we need to overcome this crisis. Now, kuna area moja, I would like to mention areas bili tatu, and then we pray about it by the grace of God. Kuna crisis where you require the only way out ni usamehewe. Mungu mwenyewe akusamehe. Ukiangalia katika Biblia, kitabu cha Luke chapter 19, Bible talks about Zacchaeus. Luke 19, I hope you are able to get there. Luke chapter 19, yes, it's okay. Palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Asiweza kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Luke 19 verse 4. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Kushinda, hata si kutembea, kushinda nyumbani mwako. I must abide. People don't know kwamba Jesus did not just visit, he stay, he alishinda hiyo siku kwa nyumba ya Zakayo. Akafanya haraka, akachukua, akamkaribisha. Watu walipoona walinungunika, kwa sababu Zakayo ni mwenye dhambi, eh? Vasiti zasemaje? Zakayo akasimama akamwambia, Bwana, tazama, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu hata huyu ni mwana wa Ibrahimu. Bwana asifiwe. This day is salvation. Salvation come to this house, for so much as he also is a son of Abraham. Let me say this to you. Kuna mtu ako hapa leo, na hata ufanye nini, hakuna mahali utaenda mpaka ukubali na usidanganye kwamba one day kuna kitu ulifanya na unahitaji kusamehewa. Some of the crisis people undergo is because they have never accepted to repent. You know, one time I was in the office and remember that this lady alikuja na shida nyingi sana, mapigo ya ajabu. Nikamwangalia uso, kamwambia, you are married? Yes. Kamwambia, nataka uniangalie. Kamwambia, in the name of the Lord, umetoa mimba mbili. Sema, Kai Bishop, is this true? Nikiwa tu kwa doa, nimetoa mimba mbili. Nikamwambia, there's no way utakuwa na amani. There's no way. Unajua mume hajui, lakini nyumba yake ina demonic attacks, strange attacks, wanasubuana. Nikamwambia, it's true. If you don't repent, there's no peace.
kuna crisis zitamalizwa na mtu kukubali, I did this. If you don't do it, utapata maisha yako miaka yote mpaka uzeeke haina amani. Haina amani. Kwa maana Mungu, God can never ignore sin. He can only accept kwamba dhambi mbele za Bwana itaondoka kwa sababu ulitubu. Na mimi siwafichi, naambia ukweli. There are things watu ambao wako kanisani na watu wengine wako kwa huduma. Na mimi nikuambia hivi, the moment utaanguka chini, na usiwe na haraka, na ukubali Roho wa Bwana akuongoze katika hali ya utakaso, that's when this becomes better. It's so easy. Let me ask a question. Kwa nini watu mtu ameokoka na ahadi za Mungu ni ngumu sana kwako? Why nimeokoka and yet na nimekaa kanisani mwaka moja bili tatu and I'm struggling the life? Mimi siwafiji, kuna wakati shida ya mtu ni dhambi ambao hujawahi ikili. You know, people say, Baba, nisamehe. Hapana. Kuna mambo you need to tell God, one day I did this. I did this. Let me give you an example. One time I went to a churches in Muranga. Na nikafikiri kwa conference, niinue mikono ni tagaze baraka juu yao. I declare prosperity. You know, I had a voice kambia, stop it. Baadhi ya hawa hubili na hawa shirika, kuna mtumishi wangu waliumiza. Can you imagine? Hey. And then, what happened? God said, no. These people can never be blessed. And this altar. And I said, God. Sasa sida nikuwa basiga waambia. Sasa nikasema balikiweni na ikaondoka. The following day, tulikutana na bishop mmoja, kabia bishop, makanisa ya maeneo fulani, kama hawa wachungaji watakubali tuwaniite, niinue mikono ni wasamehe, nitashukuru. Huyu bishop akikuambia yale mambo alipitia, unaweza faint kwa mikono, na ikabidi awaacha, sema mimi nitawaacha nile na amani na mke wangu, nikojea tu Yesu au ni hudumu pali pengine. And I remember something happened later. Nikaambia the bishop, nitakupeleka kule. Tukawa na mkutano umejaa washirika. Nikaambia, sasa inua mikono yako, samehe hao watu na wabariki. Akasema, Baba. Sasa nikaona ni mzee wa miaka zaidi ya ite. Nikaona ameanza kulia akisema, Kai Marekere, na akawabariki. Unaona vile sasa, in fact, huwa naambia watu wa Mungu, mimi, I was raised up in a church, mahali ambapo hugeinukia mtumishi au kumpesa hivi. So watu wa Pentecostal, nilipokuja Pentecostal, Mungu anileta, nikasikia watu wanainukiana, wanainukia pastor, nikasema, this is a bad church. Because it's bad. Kwa maana katika malezi yetu ni kuheshimu mafuta. You know, sometimes some of you unaketi chini una discuss watumishi. Fulani. Family nyingi zimeisha kwa sababu ya kukosa baraka mafuta ambao geheshimu. Are you understanding now? And that's what Bishop Shua anasema hapa, sema mafuta unaoheshimu ndio itakubariki. Do you know something? Like, now I'm your pastor. Kama katika siri yako uniheshimu, it's very hard anointing ambayo niko nayo kubariki. Katika mimi sioge mambo ya nakuona, in your real secret uniheshimu, it's very hard hata nikuombe namna gani, because anointing that you honor will bless you. Amen, praise the Lord. Sasa wanasema hivyo sababu aligudua kwa muda mfupi, aliwaambia kwa muda mfupi, 4 years. Na anasema hakuna kitu kingine amefanya. Anasema, Bishop, kuna kitu uko nacho. The moment unakanyanga tu kwangu hivi, even before I leave, kuna funguka mlango
ananua nyumba mpya. And I step again before I leave, an opening, and they pay. Na najua kule si nyumba ya shilingi kidogo dogo, ni kama 8 million or whatever. And I said, you see, just that. Can I ask a question? How have you lived with men and women of God? Hasa nyinyi ambao tunaongoza na nyinyi. You know, those people who stay closer to the anointed servants are the one to harvest. But praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. That's what nabia watu ukija kwangu kama una msaha tafadhali. Hakuna haja nikuombe. You know, kaduka to your face, you are not serious. You are not. Because it's so easy anointed to bless you. It's so easy kutajirika. It's so easy to be healed. It's so easy milango ifunguke. So easy. Kwa hii kanisa, it's so easy. Mimi siwafichi. Nikipata mtu tu katika siri yako, not the face, in your heart, una respect the anointing. Number two, na katika akili unayelewa. And number three, na katika maisha yako hauna mambo ya kando kando. I tell you, you can harvest a lot and God can bless you. Hallelujah. And that's why tunasema, one of the things about itamaliza crisis zingine watu wanapitia ni roho wa Bwana akupitishie repentance process. Jina repentance likitajwa, people think just about sinners. No. I tell you, if anyone is to be used of God, he repents a lot. Lord, I repent. Mambo ambao nimeongea sio faa. Baba, nimetubu. And sometime of your God, katika huduma, tell me, where did I fail you? Where did I fail you? And God will tell you things about his fikiria, hata za ibada hapa, sadaka, kesha, fellowship. Those small things, watu wanapuza. Those small things, they matter a lot. They matter a lot. Hata kama siku moja ulikuwa unaleta maji hapa, ukaacha. That is enough. Ya kufanya Mungu akuache tu. Kama siku moja uko na unapanguza hizi vyombo, siku hizi hata una shughuli. That is enough. Na ya Mungu aache kazi zako. Hallelujah. Kama unatenda kazi ya Bwana na mkono mlegevu. Kwamba Hello Bwana sio sana. Najua kuna fundi alikuwa anapaka rangi hizi vitu. Akaambia Bishop, kazi imeisha. Nikamwambia fundi, I want to ask you a question before God. Kabisa mama hapa. Kamuliza, kama hii kazi ingekuwa yako, ungeifanya hivi? Na nikamwambia fudi, uongee mbele ya Mungu aliye hai. Know that man shook. Sema Bishop, sikufichi, singefanya hivi. Kamwambia go back. That man alikaa siku zingine 10 hapa. Hata usiku. Jaribu kuangalia rangi, anapanguza, anagambia na fudi, do it. Hello, praise God. Do you know I said that? Uyu fudi, ata kama ningemulipa, Mungu agemulani. Katika kili yake, I knew, anafanya hivi, kusabu ni kazi ya kanisa, kama ingekuwa ni yake, agafanya vizuri. Do you know kuna watu wako hivu hapa? Ukienda kununua kitu ya kanisa, unanunua kama ni kikombe, zile uko nazo nyumbani kwako, they are far much better kuliko ile ulipea kanisa. Actually, ingine ulileta ni ile ambaye hutumii, ulinunua zikawa excess, zikawa mamba akisema ibro kanisani. There are things ambao mimi nimeshangaa. Inaudhi Mungu, lakini we are not sensitive. And that's why nasema kuna crisis zitamalizwa na mtu kutubu kitu. Either Mungu akukubushe kitendo ulifanya mbele uso wake akakasirika, au huduma aliyekuachia ukamwaibisha, au Bwana sio sana. Hallelujah. Yes.
kama you see like now David. Ukiangalia issue ya David, David alifanya mambo ambao isipokuwa ni Nathan, ni prophet alimwambush akamwambia na kuja hapa David. David was not ready to disclose. Akalala na Bathsheba. Akafanya mpango ulia awawe mume wa Bathsheba. Ikiwezekana achukue Bathsheba awe mke wake. Atufanya mambo yote anaficha. Prophet akamwambia kuja hapa. You did it. You should die. David kama amjui alivaa magunia na kutubu wakati nabii alimvamia kumwambia David wa hivyo. Wapendo, unangojea mpaka Bwana afichue kwamba kuna wakati uliua, kuna wakati uliua mtoto, kuna wakati ambapo uliimpa kwa factory fulani, and you never kwamba ile TV uko naye kwa nyumba ni mwanaume ambaye alikuwa na kutumia, alinunua. You know, sometimes I wonder, how can I sit back? TV nao tazama, ni ya mwanaume aliyekuwa na nitumia kiukahaba. Alinunua. Is it still on? I can't allow that. I'll better throw it away. There are things that need to be rectified. Hallelujah. Praise the Lord. Kuna crisis that you end because God, you are admitted and God forgave you. In Jesus' name, amen, amen. That's why, ukiangalia in Psalms 51, I hope we are able to access Psalms 50, Zaburi 51. Inaongea kuhusu a very clear way yako. Inasema hivi, Mungu unirehemu, sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu ibere yangu daima. This is how you should repent. Usijifanye kama ungetaka changamoto mapigo yaishe. You need to get to a level where you really, na hebu nikwambie, no one will be anointed powerfully kama hujapitia hii. Hakuna anointing ya kuwekewa tu mikono peke yake au kumwaga mafuta. Kuna anointing that comes through utakaso. Verse 4, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako, wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi niliumbwa katika hali ya uovu. Verse 6, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. You desire truth in the inward part. Can you read this verse together, verse 6 in English? Because behold, you desire truth in the inward part, and in the hidden part you will make me to know wisdom. Can I ask a question? What is your inward part? Do you know hapa Mungu akitokea aanze kutoa inward part, nyote mtakuwa chini huku, na akimaliza atawainua ajabu, atawapa chochote yako nacho. You don't need God to do that. Do it yourself. Amen. Hallelujah. Na Bwana asema kwamba, and then if you go to verse 7, samanja, unisafishe na hisopo, hisop, hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa meupe kuliko theruji. Unifanye kusikia furaha na shangwe. Mungu. Verse 10, can you go to verse 10? Can we read together? Create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit
within me. Hallelujah. Verse 11. Do not cast me away from your presence, and do not take your Holy Spirit from me. This is very important. Hii ni maombi, sio mwenye dhambi ambaye hajaokoka, ni mtu ambaye ako already kwa wokovu akitafuta utakaso. Now this is one method ambao inamaliza vita katika mtu. Inamaliza vita katika mtu. And you end up receiving a cover. Then number two, because of time. Kuna kitu kinaitwa long time war. Vita ya muda mrefu ambao haijaisha. Kuna kitu siku ya leo Bwana angetaka kutupigania. Vita isiyoisha ya muda mrefu. Utaona kwamba katika maisha there is war that has continued. War. Hakuna siku una amani. Hiyo doa ni vita. Hiyo family ni vita. Kazini ni vita. Sisemi vita hakuna, lakini vita inatakiwa unamalizo asema na shetani yako chini ya miguu yangu. Unamaliza sema sasa ile vita imeisha sasa. Bwana amenipa ushindi. Watakiwa ukija hapa sasa sema Bishop shukuru Bwana. Ile machozi nililia miaka 2 imeisha. Yes, watakiwa ukija hapa useme hallelujah, praise God. You see, I always remember testimony ya dada wetu. Sasa kuna kuna itwa dada Mama Miracle. I say Mama Miracle no, alikuwa Marigo Home Church. You know Mama Miracle told us something very good. Rafiki ya ndugu yangu pale ya family yake na wengine. You see, na alisema hapa akasema one thing. Alisema mimi siwafiki, nilikuwa mama wa hasira baya. Te jioni mzee akiingia kuna amani. Na alikuwa na ni ile hasira mbaya. Baya. Kwa batangu atawawane, there's no peace. Hata akasema mume wake ameokoka sana. Ah, sema this man is received. But one day akasema I decide, nimeamua sitawahi kasirika. And then something happened. Alitwambia something happened kwamba mzee alikuja jioni, unajua mzee alizoea hasira mpaka ikawa kama ni kawaida, kama chakula. Wakakaa. Baada ya mzee akamuuliza, na ile kitu kwani iliisha? Nini? Ile hasira yako. Aambia mzee, hiyo hutaiona. And from that moment, that family started getting blessed. Hallelujah. We met in Nakuru. They are now prospered. Kuna kitu kinaitwa long time battle, long time war. Na inatakiwa iishe. Now, if you read in 2 Chronicles chapter 14, Mambo ya Nyakati wa pili, sura ya 14. Basi Abija akalala na baba zake. Wakamzika mjini mwa Daudi. Akatawala Asha mwanawe mahali pake. Katika siku zake inchi ikastarehe miaka 10. In his days the Lord was quiet for 10 years. Hallelujah. Siye nazadikwa kwa maisha yako. That in your day the family was quiet. In your days, the business was quiet. In your days, the church was quiet. In your days, that family got peace. May God give us peace. In Jesus' name. Bible says, kulikuwa na kipindi ambapo. You know, now let me ask a question. Why these battles? Mimi hii chapter hunifundisha sana why some families never experience quiet moment. Quiet moment is good. Wapendwa, simpate hizo quiet moment. Do you know this? Hakuna family here that should not enjoy blessings. Quiet moment. Kuna quiet moment real. Haya, sikizeni.
One time I was counseling a person. Kabias bishop, mume wangu. Nicho so mama sasa mume wazee hawaongea kisada. Lakini wa mama, mume wangu. And then, do you know what happened? That lady, nikasema acha tunamwangalia. Unajua kuna wakati unajua mtu akiongea. Pa. Aliongea. Hata bila kuambiwa vile anaongea sinamjua. Yeni. Kama naongea hivyo mbele yangu na mbele ya kale kazee. Na vile kalikuwa ana alikadharao. Osuri muthuri. Pa. Nikasema koja. Nikamuza mume wako akija nyumbani huwa anaongea? Hapana. Akija nyumbani ananyamaza kabisa, anaona tu TV analala. Na mkiwa nje bale ya watu, nje huwa anafurahi, kumaanisha nyumbani ndio kuba. Baadhi ukiona kule anakuja nyumbani ananyamaza haongei, usifikiri ni amani. Ni wewe na nyumba yako. You see, you are supposed, most men, okay, I don't know how much of you are going to be able to do it. Natamani sana kuona mama kingori mwuri umeshidaji. Ata unatamani mwe mahali mweketi kidogo tu. Umuangalie tu muonge story. Sidiyo? Wa mama mukiona tukuji sana. Ujue ni si nyumba ni wewe. Mutikuwa mriya gali mweno. You see, let me tell something. Nikaambia umama, this I detected mwanaume ameamua kuwa introvert because the woman is extrovert. Ni wale wadada ambaye yeye huachilia. Unajua mtu, a wise person, you don't release all emotions. Ati ukisikia hasira, achilia. Ukisikia kucheka, achilia. Ukisikia kutusi, achilia. Sasa neora mama ambao ni kuachili. Akaambia mama, unasikia wewe uko namna gani? Wani mtu, mimi bishop huachilia kabisha. Niedi wako higila maudo. Nikisikia kupita na mtu napita na ee. Na wakisikia kufra. Kabisa. Inya mungu wage, wadada we gina mnuna kanisani, they are very good. The opposite is very bad. Akikasirika di mutajua ni nani. Pia wanaume, pia hata wanaume. Bwana siwa sana. Sasa kambia nao. Can I train something? Sasa wewe ndio utanyamaza. Wewe unyamaze kidogo, enda chii. Wakienda kuongea, kita anaambia ati mzee akienda kuongea yeye huwa ameamua mbele. Kia drago kemira wake. Kabia, can you give this man space? Mutaka space tu. Wewe akija, wewe muulize swali leo jioni na uruhusu yeye aongee. Haya, kwazi hapo mzee akaanza kuongea. Hayai, upendo ukaja. Within 2-3 weeks, niliwaona hapa. Wana mpango wa kununua lori kubwa ya transport. Nikawaombea. After 2 months, lori ilikuwa wapi? Ya millions and millions. Sasa kila transport, abia mama, ingia gari unipeleke sasa, naenda Kigali. This time we'll go with you. To your guest, and they are good, they got blessed. Hallelujah, praise the Lord. You see, these years, these quiet years, it's not lack of something, it's presence of something. Because let's see one thing that brings quiet years. Quiet, amen. Haya, basi, verse 2. Can read on the screen. Asa did what was good and right in the eyes of the Lord his God. Akafanya yaliyo mema na yaliyo adili machoni pa Bwana Mungu wake. Inaza na nani? It starts with God. It starts with. And there are two sets of works. One, good. Two, right. What is good and what is right? You know why? Not all good things are right.
Waweza ninuria leo. Eh? Nikwambia sasa nikwambia naona umekaa nguria avocado. Eh? Lakini ile pesa nimetoa nikunia avocado ilikuwa tithe. So I've done good but not right. Hello, praise God. Hallelujah. That's why sometimes in the church you see people who appear to be so good, but they must be right. It's because you're supposed to do good, and also what you are doing good is also right. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And then it starts with God. Asha alianza na Mungu wake. Asema, I'll make sure nitatenda yaliyo mema na ya haki bele ya macho. No, look at the in the eyes. The eyes means, this is a very direct thing. When you talk about it, the eyes of the Lord is person who practice presence of God throughout. Hakuna siku takaa naye awe kwamba hafikiri Mungu ako hapo. Simulizalimie. Basi tuongee leo ni kuongea. Wewe ukijirudia. Do you always remember God is watching you? You know, somebody was accused. Ameingia kitchen, eh? Aha. Image ni yangu. Eh? Hmm? Tuseme nikunywe kidogo, acha nikunywe kidogo. Sisi wa kunywa yako. Mhm. Mhm. Nikunywa hivyo. Haya, wewe sasa hiyo niko kitchen, eh? Aba baba Kingoli aniitishe maji. Ndio kwa sababu zionekani. Ninja afanya hivi si itakiono. Acha napendaga cold water, acha chukue hii sasa. Sababu zionekani. Ndio wake ngoli. Niongeze. Unapia kwako ni safi. Lakini kuna kitu nilifanya. Do you know how many people behave that way? So many. Na hiyo ya siri ndio naitakwa eyes of the Lord. Ikiwa kufanya mema bele ya macho. It means it's not practicing presence of people. Practicing the eyes of God. Wana mko na kiosk unakuta umeniwekea nyama nimebakisha sababu labda sikumaliza. Badala ya kutupa unachemsha ile bakisho na huyu unachemsha mzuri unasema jams imekufa. Nona meke next customer. And that's why mimi siku hizi is very hard kwa the hotel. Unless near the hotel where they cook as I wait. They cook as I wait. Hiyo si kiburi, ni kupenda Yesu kwa ila hiyo. Hello, praise God. Eh? Tuna driver yangu moja, sasa sababu ni nani? Ukienda kuna hoteli kuna ukinunua chips kuna tuboko nawekewa ambao haijapikwa. Kambia brother, don't eat those ones. Those ones I don't think these people are right. Akasahau sababu naye alikuwa nakwambia the following day aliendesha kwa bishop niko na food poisoning. Nitoboka tulia we. Yuko ndio ndio food poisoning. Iyo boga haitaki kuharibikia. Somebody did not practice the eyes of God. People who practice the eyes of people. Nakwambia kama kuna kitu kichafu kanisani is practicing the eyes of people. Bwana asifiwe. Watu wakitenda crusade and I remember some money sana nikiwa mdogo. And then kulikuwa na wadada waibaji na kuna bishop alikuwa pale. And then somebody asked me, bishop, can I ask you? Mimi nimeshangaa, unajua pale nyuma hii tukipaki via mvae, mimi niona tabia baya ya bishop na ule msichana muibaji wakati tulikuwa hatuwaoni.
akashikana sijui anafanya nini. Hiyo ndio inamaanisha kanisa. Joy. Inamaanisha kanisa. Kama tukikuacha sasa wewe na kijana vijana leo hawako leo. Naona vijana wako wapi? Naona ule macho ina pale. Bahati ya. Niwaache. You sometimes you wonder. Sasa nikishika huyu sasa leo huyu. Bahati ya kuja hapa, oh the youth. Bahati ya ni baba yake. Your dad tulikuwa, I don't think tulikuwa youth na yeye zamani. When you are in heaven. Siku hizi, give me the truth. Hata hao kutepea pamoja pale kwa baba kwenda hivi, tunaogopa. Hata bele kukiwa na nuru, tunaogopa. Tuone sasa wewe mko na huyu. Hata namsidikisha naye mchana. Hata usiku. Arafu pastor aone jioni umemleta. Pastor, greater dada. Another day. You know what? Sasa ketike. You see, we have a problem with men. Ambao hawajui kitu kinaitwa the eyes of God. The eyes of even the way you mama, the way you cook in the kitchen. Hauonekani kitugu imeanguka tu hapo kama majaribu ya sewage. Sema acha nioshe tu. Mungu ataelewa. Na vile ukiwa mbele ya watu unaonekana kama msafi. Nikimrada rogu. One thing that should end, should inaweza maliza long time battle, is doing what is right in the eyes of God. Battles will end very easily. Battles will end very easily. It's very hard. And that's why, no, this man started with the eyes of God. What else? End of verse 2. Verse 3. Nasemaje? Maana aliziondoa madhabahu ya kigeni na mahali pa juu akazivuja guzo akayakatakata mashera. Now he deliberately alitokea. Hii hakujali kama atapendwa au hatapendwa, hakujali we, hakujali bei, hakujali ni ya nani. Akasema madhabahu ya miungu ya kigeni ondoa. Na sehemu ambao ziko juu kule madhabahu watu wameweka ondoa. And Bible says he broke down the sacred pillars and cut down the wooden images. This is the kind of things that God want to see us do. Destroy the works of darkness. Bila kujali what people will say. Hallelujah. And Bible says he did that na and then number 4 says na akaamuru Yuda wamtafute Bwana Mungu wa baba zao na kuzitenda torati na amri. He commanded Judah to seek the Lord God of their fathers and to observe the law and the commandment. In Jesus' name, hallelujah. And then Bible sama verse 5, tena akaondoa katika miji yote ya Juda mahali pa juu sanamu akaziondoa zote. The Bible says na ufalme, look at that, and the kingdom was quiet under him. You can put your family, and the family was quiet under you. Amen. And the business was quiet under you. Hallelujah. And the church was quiet under you. Pigia Yesu makofi, is it possible? Hallelujah. Hallelujah. Now, what do you mean by starehe? Hii kitu quiet does mean haimaanishi kunyamaza, inamaanisha starehe. There's a deal between starehe na kunyamaza. There's a between starehe na kunyamaza. Bible talks about, and because kulikuwa wakati, you know, the kingdom was quiet. What happened? Verse 6, akajenga minji yenye boma katika Yuda kwa kuwa inchi ilikuwa imestarehe. Wala
kuwa na vita miaka ile kwa sababu Bwana ame mustarehesha. Can we read this verse together, verse 6? And he built fortified cities in Judah, for the Lord had rest, and he had no war in those days, because the Lord had given him rest. Hii ndio nataka iwe urithi watu wa apostolic. From today possess this. From today become this. I tell you, can you produce? Otherwise, we can't allow now. Kuona mshirika unakaa miaka 10 na nikuisha naisha. There's something wrong. Hello, praise God. Miaka 10 kelele kanisani, kelele. Yani umekuwa na crisis mpaka unapigia wadugu na wadada kelele. Umekuwa na crisis mpaka unapigia ukienda hii. Hello. Tutaka kuona umebarikiwa mpaka, you know this is, unajua Geita President Asha kwa mkutano. This man akipenda lecture. This is enough to produce a message. Asema, today our guest speaker is King Asha. So yes, I want to speak about the meaning of rest. It's already practical. I want to speak about I think Asha could deliver messages the rest kama tano. So I want to speak about what brings rest. I want to speak about the meaning of rest. I want to speak about the outcome of rest. I want to speak about living in rest. Hey, this man could have so many messages. I want you to have such messages and build so many people. Rest with us again. And he built fortified cities in Judah, for the Lord had rest. He had no war in those years, because the Lord had given him rest. I'll like us to start this move katika Holy Communion ya leo. The move of rest. Wapendwa, hutakaa kila wakati unaanza biashara inaanguka, ni madeni nini, na hebu nikwambie, ukiangalia hapa, si maombi ilikuwa imekosa, sio worship ilikuwa imekosa. No. What it started by actions, doing what is good and right in the eyes of God. That's why we start. That's why we. Bwana asifiwe sana. You see, some of these things are, you can't understand. You can't understand. That's why families have no rest. Quiet days, quiet seasons. Unapata huu ni mhubiri amechafuka, huu ni mzee wa kanisa, huu ni kiongozi fulani, huu ni mama wa kanisa. We need to declare this by God's grace. Let's start for prayer because of time. Makataraba boshetere.